Uwanjani tuangazie taarifa nyingine za siku ambapo kaunti ya Samburu vile vile inaendeleza mikakati ya maandalizi ya El Nino ambapo idara ya barabara na uchukuzi ya kaunti hiyo imeanza kusafisha mitaro ya kupitisha maji taka katika mji wa Maralal. Hivi majuzi wakazi wa mtaa wa Miami walikumbana na athari za mafuriko baada ya mto Loikas kufurika maji na kuingia majumbani mwao. Afisa anayesimamia idara ya ujenzi kaunti hiyo Joel Letoia aliongoza shughuli hiyo akisema serikali yake gavana Lati Lelelit wa Samburu imejitolea kuhakikisha kuwa inaepusha madhara ya mvua ya El Nino kwa wakazi wa Samburu. Tumesikia El Nino inakuja na baada ya kusikia hiyo basi tukawa na wasiwasi. Na kwa hivyo baada ya kuongea haya serikali ya kaunti imechukua nafasi yake ya kuja na kuweza kufanya kazi hii kama vile tunavyoona, tunaona tinga na tunaamini ya kwamba kazi hii itafanywa na itaweza kukamilika. People have constructed really close to their waterways. Historically this is a waterway but we have had constructions on this and that is the outrage that is coming now because the waterway has been blocked. That is one of the main reasons of blockage and causing flooding at the lowlands. Tumejitokeza kama departments of roads, transport and public works kujipanga kulingana na vile imetangazwa kwamba El Nino italeta madhara. Na tayari tumeona siku mbili hizi mvua imenyesha maplots zinaenda. Hata watoto wa shule juzi walipatikana wakibebwa na maji hapa, bahati nzuri waliokolewa. Na madaraja yetu mingi iko chini kulingana na vile ilijengwa, lakini kwa sasa tunaomba Mungu atupatie rasilimali ama resources ambazo tutaziweka ili sio madaraja tuinue kidogo ili kuweza kusuia madhara. Na katika makali